السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشكره الله سبحانه وتعالى. Sala na salamu zimminike kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na alize na maswabaze na waislamu wote watakaofuata mwenendo huu. Tunamuomba Allah nasi aturumie tu miongoni mwa hao. Naam, ndugu muislamu wa Al-Amn TV, leo tumetembelea katika msikiti wa Kajaga na imamu wao ni Sheikh Balad, ndio kiongozi wa msikiti huu wa Kajaga. Tumefika hapa, tumekutana na Sheikh. Sheikh, na imani na mengi ya kutuambia kusikana na msikiti huu wa Kajaga. Sheikh, asalamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi na hali? Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Naam Sheikh, leo tumetembelea katika msikiti wa Kajaga TV ya Al-Amn TV. Tumefika hapa, tunaona maji ni mengi mengi sana. Vipi waislamu wanasali vipi? Waislamu wanasali aje? Naam, tunashukuru kwanza Al-Amn TV kututembelea kwa majanga mbali tukabili hapa. Nikana kwamba msikiti toka maji alipoanza ni takriban miaka miwili. Na tunaazimu tunapewa hifadhi kwa ndugu yetu Alhaji Said ambao ni haji wa mamamento. Allah atamlipa kwa hiyo tunasalia kwake kwa kukosa nafasi ya kusalia. Kwa sababu hii sehemu ambayo tuko yeko ni sehemu ya maji. Na hatuna tena uwezo wa kusema kwamba tuje tujenge msikiti hapa tusalie, itakuwa ni uongo. Kwa sababu hii ni sehemu ambayo ni sehemu imejaa maji kabisa, maji ni mengi mpaka ndani ya msikiti yameingia. Naam. Tungali tunasalia hapo kwa watu, tunapewa hifadhi inshallah. Naam Sheikh, sasa tumejipanga vipi waislamu wa Kajaga, au tuna mpango upi waislamu wa Kajaga kuhusikana na fasi nyingine ya kusalia, au vipi tumejiandaa vipi na msikiti huu wa Kajaga? Yaani tufanye kipi ili tuendelee tunasalia hapa, utufanye vipi ili ibada ziendelee katika hapa hapa Kajaga? Nikana kwamba waislamu wa Kajaga nikana kwamba wamelala. Tushawafikishia ujumbe kama huu lakini nikana kwamba wameshindwa. Kwa hiyo tunapiga kelele katika ulimwengu kwa Waislamu ambao wako Burundi na nje ya Burundi. Waweze kutuchangia michango yao min ajili ya kutafuta parcele nyingine ya kugomboa hii ili tujenge msikiti fasi ya kumwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio fujo yetu tunaipiga kwa kutaka waweze kutusaidia tupate fasi ya kumwabudu Allah na sisi tujisikie feri na Allah atakulipeni inshallah. Inshallah. Naam, wewe ndugu Muislamu umesikia malalamiko ya Waislamu wa Kajaga. Waislamu wote ni ndugu, Waislamu wote ni wamoja. Ndugu Muislamu umepata malalamiko. Sasa ni jukumu lako, ni jukumu langu, ewe Muislamu. Mimi nimeshafikisha, nimefika hapa Al-Amn TV imefika Kajaga ili kufikishieni makelele ya watu wa Kajaga, Waislamu wa Kajaga. Na wewe ni jukumu lako kumfikishia mwenzako video hii kama utaipata, na usisahau kile kidogo utakachokipata, kile kidogo ufikishe, utamuona Sheikh Balade. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.